Sukari wa Kenya hawaelewelewi sana. Sijui ndani yake kuna siasa, ndani yake kuna vita vya wafanyabiashara, mpaka sasa mambo ya sukari haeleweki. Tunataka serikali wafahamishe sukari ina nini. Sakata ya sukari imeanzwa na Mheshimiwa Adan Duale aliposema vita hivi ya sukari imelengwa jamii fulani, akiwakusudia wa Somali wafanyabiashara wa Kisomali. Kisha muda si muda akaja Adan Muhammad ambaye ni waziri wa biashara, akasema sukari ambayo imeletwa Kenya ni salama na ni haina madhara yote kwa wananchi wa Kenya. Kisha akaja Matiangi, akasema Matiangi sukari ambayo imeletwa Kenya ni sumu na inaua watu, na mpaka sasa hatujaona mtu yote aliyokufa. Ikaundwa komiti maalum ya wabunge kuchunguza, wakaleta ripoti yao, wakasema hawajaona makosa yote sukari, bado ripoti yao imekataliwa. Wakati haya yamfanyika, Wakenya wengi wamekuwa na shida, wamekuwa na ufukara, wamekuwa na maskini, biashara yao imeharibiwa na watu fulani kusudi ya kutumia hiyo kisingizio ya kuwa sukari iko na sumu ama haina sumu. Leo mfanya biashara wa kawaida hajui sukari gani auze. Hajui auze sukari gani. Hajui auze sukari ya Brazil, hajui sukari ya Komesa, hajui sukari gani auze. Leo mtu ana duka yake kuna gunia 10 ndani yake inakuja kuchukuliwa sukari na vitu vingine inabebwa na hata huambiwe imepelekwa wapi. Na kuna wengine tayari washapotezwa mabilioni ya pesa. Kuna magodown hapa Mombasa imefungwa na ndani yake kuna sukari, ndani kuna mchele, ndani kuna mafuta, ndani kuna kila kitu inakuja kufungwa. Kwa hivyo mambo ya sukari paka sasa hazieleweki. Na hali ya umaskini na ufukara imekathiri kwa wananchi. Leo hii bei ya sukari imepanda. Wakati sakata ilikuwa inaanza, sukari ilikuwa kama shilingi 80. Leo sukari takriban 180 au 200. Au sangine hata hupati ukitafuta. Sisi tunauliza kufanya maisha magumu sampuli hii itakuwa ni maslahi ya nani? Nani wa kufaidika? Ikiwa leo mwananchi hawezi kupata sukari na akipata bei yake imekuwa ni ghali, imekuwa ni faida ya nani?